Security. Wale askari wamekuja wanatembea kiolela olela na wasichana sijui wametoa wapi wamewakodishia manyumba hapa alafu wanawaelekeza kwenye ma businessmen wanaenda na pesa wamefanya katika maduka zao hiyo soko imefungwa. It is either you have a legitimate business in Kebirigo or you have no business in Kebirigo. Na hii iwe ni ilani kwa kila mtu. We want Kebirigo market to be a 24-hour economy. Tunaanza asubuhi, tunamaliza asubuhi. Yes, ili watu wapate hela zao katika hii soko. Na nataka kushukuru commissioner wangu mpya Mr. Onesmus Chata. Thank you for listening to Kebirigo people. And thank you for assuring us that you are going to take action. I want to urge my colleagues in parliament, because I have placed a memorandum with the chairman of the security committee of parliament. They have got to roll their sleeves, wateremuke hapa Kebirigo kama bunge, wasikize watu wa Kebirigo, wasikie wananchi wa Kebirigo wanasema nini juu ya usimamizi wa security ya nchi yetu ya Kenya. Na wakifanya hivyo, sisi tutakuja, tutasema vile ilivyo. And for now, na mimi na wasi watu wangu, wapendwa wangu Kebirigo, na ndio employers wangu wamekuja wakanipigia kura mpaka nikakuwa mjumbe. Ikiwa kuna mtu yeyote ambayo mnashuku anafanya nini, ambayo tunashuku anafanya uhalifu, kabla aumize mtu mwingine, tafadhali munisaidie security agencies, watabeba huyo mtu waende wamshughulikie, atuondokee biashara yetu iweze kunawiri. Hii nikinaenda mota gete mate.